Vipimo vinaonyesha kuwa una ujauzito wa miezi mitatu. Una ujauzito, daktari? Yes, una ujauzito Patricia. Lakini pia hii si mara yako ya kwanza wewe kupokea taarifa za ujauzito kwa namna hii. Kulikoni? No. Niko sawa, daktari. Hakuna kitu. Hapana Patricia. Unamaanisha kweli hakuna kitu? Na mbona sioni wewe kufurahishwa na hili? Hebu nieleze kuna nini hasa? Sijali daktari, tuongee siku nyingine. Kweli? Okay. Basi ukijisikia tayari kuliongelea hili unaweza kuja. Ndugu yangu, wakati umetaradali, muda ushatupa mkono. Siku wazigande, ni vinywaji vyenyewe vishakuisha. Kesho nao siku baba, twenzetu. Ndugu yangu David, wewe kama unataka kuondoka wewe ondoka tu. Mimi leo nataka niondoke na mhudumu huyo hapa. Baba, mlani shetani kaka. Hembu mlani shetani ndugu yangu. Ujue kesho muda wa kazi lakini. Unakuwa kama mwanafunzi ndugu yangu. David, usinivuruge kichwa changu ndugu yangu. Nimekwambiaje? Kama wewe unataka kuwahi, wewe nenda ndugu yangu, lakini mimi lazima leo niondoke na Angel, lazima ningoe mzigo huu. Umesikia ndugu yangu? Hivi wewe unajua mapenzi unayopata kutoka kwa mwanamke? Hatari huyo. Unafurahi eh? Umesema hatari. Baba kesho baba. Ndugu yangu. Yaani baby Angel. Yaani leo nataka unipagawishe kuliko siku zote baby. Baby. Wewe tulia tu. Si shule yangu naijua lakini. Mbona katika leo nakuaminia sana baby. Wewe ni mashine kubwa inayotumia injini ya treni. Hatari, inapasua huku na huku.
Justin. Justin. Afadhali shemeji yangu nimekukuta. Yes. Nimekuwa na wasiwasi sana kwani mwezio simuoni mpaka sasa hivi nyumbani. Labda nikupe pole sana shemeji. Lakini nikutoe wasiwasi tena Justin nikupe pole. Ila jana tulikuwa tuna kikao na kiliisha muda mbaya. Kwa kweli kwa ule muda kilioisha asingeweza Justin kurudi nyumbani. Alafu kingine cha kushangaza zaidi, simu yake iliisha chaji. Kikao, simu. Na kwa nini hakuchaji simu? Na ina maana unataka kuniambia kwamba shemeji simu zenu zote zilizima chaji? Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja shemeji yangu. Unajua kwamba Justin ni mume wangu Yes, I know. Na kila mume anahitaji kujua usalama wa mke wake. Exactly. Lakini pia mimi kama mke nahitaji kujua usalama wa mume wangu. Naomba usinifiche, niambie ukweli. Usinidanganye. David. Yes. Jackie yuko wapi? Still bado anamalizia kutoa copy hapa za cash flow. Okay. Samani boss. Samani. Mimi ni mke wa Justin. Na nafikiri hujawahi kuona hii sura hata siku moja hapa ofisini. Yeah. Lakini imenibidi nije kwa sababu nimeingiwa na wasiwasi mume wangu simuoni mpaka sasa hivi. Yeah. Okay. Hebu njoo ofisini kwangu mara moja. Okay, asante. Ndiyo mama. Mimi ni bosi wa mmeo hapa ofisini. Na nadhani naweza kukusaidia kwa hilo. Hebu nieleze. Mna tatizo gani na mumeo Justin? Kiukweli bosi, mimi sina tatizo kabisa na mume wangu. Niliingia tu na wasiwasi kidogo kwa sababu alikuwa hapatikani na kurudi nyumbani. Unataka kuniambia kwamba tangu usiku wa jana mpaka sasa hivi bado hapatikani? Angekuwa anapatikana ningekuja hapa ofisini kufanya nini? Nafikiri sio kawaida yangu mimi kuja hapa ofisini, na nadhani wewe ndio siku ya kwanza kuniona. Unajua unanishangaza sana na unanipa maswali mengi kichwani. Okay. Basi wewe nenda katulia tu nyumbani. Hili niachie mimi, nitalifanyia kazi. But if you get any problem concerning your husband, you may meet with me. Tashukuru sana. Lakini ukiwa unalifanyia kazi, kumbuka kwamba mimi sina tatizo na mume wangu. Na kawaida mume wangu hana matatizo kabisa, na ndio maana nimekuja hapa. Okay. I will do my best. Umefuata nini ofisini kwangu? Nakuulizaje Patricia, umefuata nini ofisini kwangu? Justin, hujalala nyumbani. Sijakuona toka asubuhi. Sasa hivi unaniuliza nimefuata nini ofisini kwako? Kweli? Ngoja basi. Kwa hiyo ukaamua huje hapa ofisini kwangu kumtangazia kila mfanyakazi kwamba mimi sijalala nyumbani, si ndio? Hapana, mume wangu. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Ila hakuna mtu yote anayejua maisha yangu mimi na wewe. Ila nilikuwa na wasiwasi mume wangu. Alafu pia jana nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana. Kuna kitu nilikuwa nataka kuzungumza nawe. Hapa si mahali pake. Tutaongea nyumbani mama. Sawa? Okay, kwa hivi.
Vipi David? Justin. Kitu gani? Habari yako bosi? Habari za nyumbani. Habari za nyumbani. Kwani vipi? Nina maana habari za nyumbani. Bosi, hebu ningeomba uniambie kwa kifupi nini maana ya kikao hiki cha dharura? Maana yangu ni hii. Unajua sisi ni tofauti sana na wanyama. Ingawa kibiolojia na sisi tunawekwa kundi moja na wanyama. Kwa sababu gani nadhani sisi ni tofauti? Jibu lake ni hili. Tofauti yetu ni kwamba sisi tunaishi kijamii. Na jamii huundwa na familia moja moja. Hivyo hata ufanyaji kazi wetu ni kwa maslahi ya kunufaisha jamii na si maslahi binafsi. Sasa nataka nikuulize. Kuna maana gani ya kufanya kazi kama wewe unakuwa ni chanzo cha kuiharibu familia? Familia ambayo kisha haribika inakuja kuiharibu jamii na taifa zima kwa ujumla. Okay. Mimi sina kitu kingine cha kuongea kama huna cha kujibu. Lakini elewa wazi kwamba unafanya kazi si kwa maslahi yako binafsi, ila pia kwa maslahi ya wengine katika familia, kwa kuwapa matunzo na upendo. Unajua tunalipa kodi ili serikali iweze kutumia kodi hizo katika kuimarisha huduma za kijamii. Na ingawa haya yote yanapitia kwako, kama unajidanganya kwamba unafanya kazi ili upate kipato kwa starehe zako, basi nenda kafikiria tena upya. Ndugu yangu Justin, wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Sasa nilikuwa na ombi moja kama sio wazo. Jioni ya leo ukirudi moja kwa moja uende nyumbani. Usipite sehemu nyingine yoyote. Na wala usimuonyeshe Patricia kama kuna tatizo lolote ambalo limetokea. Kwanza uji wako kurudi mapema yeye atafurahia. Kwa sababu niseme sharti ujibu kawadhi ndipo itendeke kazi kimsingi. Kwa sababu kazi na ubazazi haitakuwa kazi. Sasa ukimuonyesha hali yoyote dhidi yake inaweza kukuletea ikakuchanganya hata kwenye majambo yako ya kikazi. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo maana yangu kubwa kwamba ulizingatie hili. Hiyo ndio maana yangu kubwa sana. Habari za jioni mke wangu. Salamu mume wangu. Habari za kazi? Za kazi ni nzuri tu. Lakini mke wangu nahitaji kuzungumza naye kitu kimoja. Mimi nikipenda tu yasao yote yaliyotokea yale kwa sababu mimi sioni umuhimu wake wa kuwa na ugomvi kila siku. Nachokihitaji sasa hivi ni kufungua kwa wetu mpya maisha. Of course mume wangu. Unajua mke wako anapenda sana amani. Hata mimi mke wangu kwa upande wangu napenda sana amani. Japokuwa kwa kweli sikupenda kuja pale ofisini, lakini nisingependa kuyakumbuka hayo, maana yake lengo langu kuu kwamba ni kufungua kwa sasa wetu mpya wa maisha. Mume, ingekuwa ni wewe unataka kuongea na mtu alafu mtu asitokee, ungejisikiaje mume wangu? Lakini mke wangu tangu kule ofisini ulikuwa unataka kuzungumza kitu kama hicho. Hebu niambie unataka kuzungumza kuhusu nini? Jana mume wangu nilienda kwa daktari. Kwa daktari kufanya kitu gani? Nilienda nikapima ujauzito nikakutana na ujauzito wa miezi 3. Unasemaje? Yaani umeenda kwa daktari kupimwa na kukutwa na mimba miezi 3. Wewe ni bwege? Ni nani aliyekwambia ushike mimba? Ni nani? Hivi unajua kwamba neno moja tu Patricia linaweza kuharibu siku nzima ya mtu? Hivi ni mara ngapi nimeshakwambia kwamba sitaki kusikia jambo kama hilo? Mara ngapi? Lakini sasa mume wangu hapo mimi kosa langu lipi jamani? Mimi nimejisikia vibaya, nimeenda kwa daktari nimepima nimekuta na ujauzito. Kuna tatizo kwani mume wangu? Lakini wife, ni mara ngapi nimeshakwambia kwamba sitaki kabisa kusikia jambo kama hilo? Inavyoonekana mwanamke, unavyoonekana kwamba yani hautaki amani irudi ndani ya nyumba hii. Kwa kuendelea kuniambia upuuzi wako unaniambia. Mume wangu.
Wapo watu kibao wanahangaika kutafuta watoto. Asubuhi, mchana, jioni wanahangaika kwa waganga, hawapati mtoto, hawapati ujauzito. Lakini mimi nimepata, unanigombeza kweli? Ni haki mume wangu. Mume wangu, najua sio kila kitu kizoea mara moja katika maisha. Lakini inabidi uvumilivu na pia tujitahidi si kuwa na watoto. Kimya! Nimekwambia kimya. Umesikia? Alafu inavyoonekana wewe usikii. Nimekwambia mimi sitaki mtoto. Bwage wewe. Na inavyoonekana Patricia, wewe ndiye ambaye upendi amani ndani ya nyumba hii, si ndivyo? Na kwa staili hiyo, yani hapa amani haipatikani ngo kwa staili hiyo. Umesikia? Nimesema sitaki. Kwa lazima mtoto. Wewe vipi? Bwage nini wewe? Tena nakwambia sitaki, usinifuate kabisa swala la mimba. Sitaki. Nimekwambia. Nalazimisha mimba mimba. Yes, my friend. Semeni mboni zangu kwa hichi ambacho mimi nakiona hapa. Mimi nilifikiri kwamba huu ndio muda pekee wa wewe kuketi chini na mkeo kuweza kumsawisha yale yote yaliyotokea. Ili swala ukilichukulia kawaida linaweza likakuathiri hata katika masuala yako ya kazi. Hebu niambie kuna nini hasa hapa katika? David, yes. Nadhani uliosema kwamba mzoea nazi samni haiwezi walikuwa na maana kubwa sana. Na mimi kiukweli kwamba nakwambia David kwamba niko tayari kwa chochote ambacho kitanifika. Yaani bosi ni mtu mzuri sana, mchapa kazi na ni mtu ambaye tumefanya kazi kwa kipindi kirefu sana, lakini katika hili kanikera tena. Pamoja na kwamba yeye amekukera, lakini mimi nilikuwa nataka nifahamu binafsi. Kitu gani hasa kinafanya wewe ugombane na mkeo mara kwa mara? Kwa ujasiri uliokuwa nao, hekima na busara, na hata ubebedui pia unashinda kukaa chini mkayajadili, mkayamaliza ukalitatua mara moja ile swala. Usichukulie kawaida kwa sababu ukichukua kawaida linaweza likakuathiri katika swala nzima la kazi. David, mimi kama katika swala zima la kupoteza kazi, yani mimi siogopi kabisa. Yaani siwezi kuwa mtumwa wa mwanamke eti kwa sababu kwamba bosi anajua kwamba familia yangu haiko sawa kwa sasa. Siko tayari bwana David katika hilo. Sasa hili swala ni kufikiria wewe mara moja, zaidi ya mara tatu pia. Unajua muda mwingine hasira inakuwa hasara. David, yes. Wewe tuendelee kupiga pombe hapo ndugu yangu. Haya maswali mengine haya, wewe achana nayo. Sawa. Pamoja na kwamba tumeongea sana, mimi nilikuwa nataka nifahamu tu. Ingawaje si vyema kuyafahamu mambo ya mtu kiundani zaidi. Tatizo ni moja. Yes. Kwamba mke wangu Patricia anataka kuzaa kwa haraka sana. Yaani jambo ambalo mimi kwa sasa hivi kweli siko tayari. Mpaka mipango yangu ikamilike, mambo yakae sawa, ndio je mpango msimu wa kuzaa. Si kwa haraka kama anavyotaka yeye. Yes. Sasa hapo kuna tatizo gani? Ile swala si swala la kuliongea tena bila ugomvi wowote. Ili swala David sio la kuongeleka tena. Kivipi sasa? Kashakuwa mjamzito Patricia. Oh shit. Sasa kuna kipi tena cha kuzungumza hapo? Hapo hakuna. Justin. Yes baby. Baby, jana uliondoka bila kuniachia pesa ya matumizi. Kiukweli, nimepata tabu siku nzima baby. Sikuwa na hela ya kutumia hata ya chakula. Angel, mimi sidhani kama una haja kulalamika sana wakati mimi niko hapa. Alafu wewe ni wangu. Yaani wewe ukiona mimi jiamini kwamba chochote ambacho nakitaka utakipata kutoka kwa Mr. Justin. Asante sana mpenzi wangu. Hivi kesho vipi ratiba yako? Kwa sababu mimi nitakuwa off. Angel. Labda nikwambie kitu kimoja Angel. Yaani popote utakapokuwepo na mimi nipo. Yaani najua najisikia furaha sana kuwa na wewe. Yaani kwa jinsi mahaba tunaonipa. Acha bwana utaniua mtoto mimi na raha hizo wewe. Baby, usiwe na wasiwasi. Mimi ni wako tu. Hakuna taya kupora. Unajua kwako mimi nimefika. Nilitambua hilo. Kule waniibia huko. Wale wa hamna taya bana. Yaani sitolisahau hilo. Sasa baby, muda baby. Tayari muda.
Wewe mwanaume umekuwa kuingia ndani, kuvaa, kupendeza na kutoka, si ndio? Kuna maana gani ya kuwa mume na mke huko ndani? Kila siku nikipata mimba ni kutoa, kuzaa tutaki, si ndio? Patricia, vyovyote ufikiriavyo ni sawa tu, lakini kumbuka kwamba mimi ni mume wako. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile unabidi huwe chini yangu, si ndivyo? Na nitachokisema mimi manake ndio amri na ndio msimamo wa maisha ndani ya nyumba hii. Swala la mtoto bado, muda ukifika tutapata mtoto. Justin, kivyovyote vile, lakini pia mimi nina haki ya kudai haki yangu. Basi kama utaki mimi nizae, niache nikafanye kazi, sio kila siku kaa kama pambo. Mimi sio maua. Kuna watoto wa kulea humu ndani mpaka mimi nikae tu ndani kusubiri wewe. Patricia, kwa hiyo na wewe umekuwa kidume, si ndivyo? Nasemaje? Kazi hautafanya na kukaa humu ndani ndio jukumu lako Patricia, hata kama huna watoto. Lakini Justin, ina maana mimi... Kaa kimya. Kaa hapa nyumbani, sawa? Kaa hapa nyumbani. Na kama unataka kunisikiliza, manake wewe ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Wewe utakuwa ubabe Justin. Wewe utakuwa ubabe mume wangu. Hata kama ukimuita mtu mwenye akili zake timamu, atasema mimi niko sahihi, lakini wewe uko wrong. Mimi nadai haki yangu. Unatetea haki yako, si ndivyo? Basi mimi nakushauri kitu kimoja tu, kwamba ita wanawake wote duniani wakusaidie katika hilo. Ita kutoka China, ita Belgiji, ita Marekani, ita Uingereza, wote waite wakusaidie. Umesikia? Lakini na kama kuna mtu anakushauri hivyo, unajua anakudanganya sana Patricia. Anakudanganya. Yes. Usinitumbulie macho mimi wewe. Unanijua? Nipisha nipite. Nakwambia nipisha nipite, nitakulalua. Pisha mwanaume apite wakishoka. Yes. Mwanaume akiongea, anaongea kitu, anamaanisha. No babaishaji. Naomba niache kidogo, nitakupigia baadaye. Halo? Bila kupoteza muda shemeji yangu, ni afadhali umefika kuja kunisikiliza. Na matatizo makubwa sana na Justin. Matatizo gani tena? Au umegombana na Justin? Ni afadhali ingekuwa ugomvi, ningejua njisikia na kumaliza. Lakini ugomvi wangu mkubwa mimi na yeye ni kila ninapopata mimba. Amekuwa ni mtu wa kurudi asubuhi, akiingia na kubadilisha nguo na kuondoka. Nimekuwa sina kauli kwake. Yaani ugomvi wangu mimi na yeye ukiisha ni mimi pale ninapotoa mimba. Shemeji yangu, na wewe unaishi na mkeo hivyo? Pole sana shemeji yangu. Hayo ni matatizo makubwa sana kwa kweli. Sasa unafikiri maana ya ndoa ni ipi hapa kama mtu anapingana na masuala mazima ya kupata mtoto? Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nilikuwa nikijiuliza. Ndio maana nikakuita wewe kukuomba ushauri. Pengine labda wewe rafiki yake anaweza kukuelewa na kukusikiliza na kujua ni kitu gani ambacho mimi nimekosea ili niweze kuwa sawa. Mimi nikupe pole. Lakini hili swali linahitaji subira. Wewe sasa lazima ukae naye, uzungumze naye kwa upole na busara. Kwa sababu matatizo ni sehemu ya maisha ya binadamu ya kawaida ya kila siku. Sasa mimi hajaniambia majambo yake. Unadhani kama nitaanza kulizungumza hili swala, yeye atalichukuliaje? Sasa baada ya kupunguza tatizo huenda nikaongeza tatizo likawa kubwa sana. Lakini bado nao nafasi kuwa na subira kimsingi. Mimi siwezi kuchukua uamuzi wowote kwa sasa. Lakini mimi nataka kujua kosa langu ni lipi hasa paka Justin amekuwa hivi. Umefikiria jambo jema sana kwa kweli. Ni lazima sisi tukae tujue kwa nini Justin anakasirika au anachukia watoto. Kwa sababu huenda kuna kitu ambacho kinazalisha hii tabia. Maana kwa kawaida ilivyo, hususan Mwafrika, baada ya kuoa huwa yuko radhi
kulea familia, hususan watoto. Sawa shemeji, nitajitahidi kujua kwamba Justin ana tatizo gani, lakini najua kwamba hatutoelewana mpaka mimi nitoe hii mimba ndo tutaweza kukaa chini na kuweza kuzungumza. Lakini pia naumia shemeji, kwa sababu napata dhambi ambayo mimi siitaki, kuwa kiumbe ambacho hakina hatia shemeji. Kila siku, sio chini ya mara moja, ni mara 6 sasa. Mimi nashukuru sana shemeji, hususan kunikumbuka katika jambo la msingi kama hili. Lakini nikwambie kwamba ndajitahidi kucheza karata yangu ya mwisho ili kuhakikisha naliweza hili swala. Na ukiona imebadilika, basi hayo ndo matunda yangu mimi. Asante. Jackie. Samahani kwa usumbufu. Naomba nikuulize kitu kimoja tu, kwamba jana boss aliongea kitu gani afuje mke wangu hapa? Jana? Yes. Hapana, sisikii kitu chochote. Sasa fanya hivi. Mke wangu akija hapa ofisini, naomba uniite haraka sana. Na hakikisha aongee na mtu yoyote hapa. Okay, sawa. Nitafanya hivyo. Fanya hivyo, ni muhimu sana. Don't worry, Justin. I'll do that, then I'll get back to you, okay? Okay, fanya hivyo. Kwa sababu gani? Jackie, mimi sipendi mambo yangu ya kifamilia yafike paka hapa ofisini. Okay, sawa. Nitafanya hivyo. Okay, kazi njema. Shosti. Mambo? Poa, karibu. Asante. Napendeza. Kama kawaida yangu. Za wapi? Za hapa tu, kwani vipi? Za hapa wapi? Wakati mwenzetu sasa hivi unakuja kwa kubipu tu kama hivyo. Wala. Hivi kwanza nataka nikuulize. Unalala wapi? Manake hapa hata ushikiki. Mwenzenu nina buzi hilo. Yaani ananipenda kuliko chochote. Kwanza yeye ndo hataki mimi nilale hapa ghetto. Mwenzenu nipo tunakula kiyoyozi. Maisha si ndo hayo jamani. Sikiliza. Hata kama yani unatakiwa utujulishe mapema kuliko ni unakurupuka tu kama mziki wa charanga unavyoisha. Shosti, una maneno. Kwanza hapa mimi nilikuwa nimepita tu na mshiko wangu, niende shopping, niende saluni. Baby wangu sauti apenda kuniona mimi napendeza. Baadaye. Angel, usiache mbachao kwa msara upitao. Justin, kuna kitu ambacho kinanizunguka sana kwenye akili yangu, lakini nahisi sitakosea kama nitakuuliza. Jana wakati tunazungumza, kuna jambo ambalo umekuwa umeniambia kwamba Patricia anapenda sana watoto, lakini wewe hupendi, tena hutaki kusikia kabisa hilo swala. Sasa nitaka mimi nijue nini hasa kinafanya wewe usipende wala usitaki kujua hilo swala, na wakati kuna advantage kubwa sana ya wewe kuwa na mtoto, hasa kwa ujana uliokuwa nao. David, hebu jaribu kuijenga point yako vizuri sana ili nikuelewe unamaanisha kitu gani. Point yangu ni hapa. Nilitaka nielewe kitu gani hasa kinakufanya wewe uchukie hii hali, na wakati tayari umeniambia mkeo mjamzito. Sikia David. Yaani hata kama ni rafiki yangu wa damu sana, tena wa karibu, lakini hauna haki ya kudadisi mambo yangu ya ndani. Yaani huku ni kuingilia faragha yangu mimi. David, wewe ni rafiki yangu wa damu sana, lakini nakuomba sana Mr. David, mazungumzo haya yasiendelee. Lakini kumbuka kwamba ili jambo uliniambia mwenyewe. Nisingefahamu kipi kinaendelea kati yenu kama ungekuwa hujaniambia. Sasa mimi kukuuliza kitu ambacho umeniambia mwenyewe alafu nakuwa nakosea. Sawa. David. Yes. Wewe ni Mswahili? Yes. Na ni Mwafrika pia? Exactly. Na unajua Kiswahili? Kabisa. Basi ningeomba mazungumzo haya yasiendelee. Sawa. Sawa. Ndio kazi yako. Nashukuru sana. Karibu.
Sina moyo hadi price, sina mali hadi price, najuta takuwa na wewe hadi price. Sina amani ya mwili jamani, ndoa imekuwa kifungo au ni nini? Taki mtoto wako ni changamoto, wasema takuwepo wakati ufika. Hello? Sikiliza mwanamke, yaani nikirudi tu nyumbani uwe tayari ushaitoa hiyo mimba. Sasa wewe jifanya jeuri, alafu siitoe hiyo mimba. Nitakufundisha adabu yako. Pumbavu wewe. Tukitoka mimi begi wewe tai, kwani kuitwa baba mama tufai, umekumbwa na nini? Hakuna wa kusema baba, hakuna wa kusema, hakuna wa kusema mama, hakuna wa kusema. Uwenzi tuna watoto kijidai, tukitoka mimi begi wewe tai, kwani kuitwa mama baba tufai. Nimeshakuelewa unachohitaji. Sasa sina jinsi, inabidi kufanya hivyo tu. Yeah. Vipi bosi, kuna tatizo? Yeah, I think like that. Hebu piga namba hii ili upate maelekezo. Okay. Na piga simu sasa hivi, sio jambo la kusubiri. Hamna shida bosi. Okay. Hello? Justin. Kuna mtu ameleta barua yako kutoka posta. Sikia akifanya hivi kwamba mpe mhudumu wa ofisi apeleke hii barua nyumbani, sawa eh? Okay. Mimi na dharura siwezi kushughulikia barua sasa hivi. Sawa. Alright.